Niko na mabiz, mabiz na piga. Niko na chisho utadani Wiz Khalifa. Niko watiz na bol kama Di Mariga. Niko na kisho utadani Miss Alicia. Marapa squeezy niko please madiva. Ma wannabe wote wameji fix kwa picha. Na mamazi wote wameji blitz sidika. Udu wadi kutri na kupit kwa kichwa. Hakuna shida manega minu the killer. The stivu kufata mila ni wazi na bachabela chukile. Bakata kina na wazi wansi rasi. Kuna ingine ya last na nikitu mnajua. So kama unajua tunaungana, si ndio? Biashara ni kobizi na msikindu bani krizi na flungine maji maji utadani.